Amka, umepambazuka tena, tendeni tufanye kazi. Ujenzi wa taifa letu Kenya, watutegemea sisi. Nimerauka, nimeamsha, plus nimeamka. Lakini kidale inanichapa imejaa hasira bila hasara. Sina pesa, bosi list aliandikia kwa nyumba. Ofisini, shusha nyavu ndio academic qualification my sister. Ukigivin kama sutra mpaka hautorauka kesho yake. Stingo nyingi, huku mshahara duni. Kwa jam, wana drive X-class. Usi jam, by the way yako liekelea anda. Rose Coco bila sugar. Usi try kuwa forex trader. Bado river yala haijakauka. Hauna page ya OnlyFans. Your OnlyFans wako YouTube. Mboka zote imekuwa za kuwanyanganya sio kwa nguvu. Akili mtu wangu. So tulia na yovako ya kunichocha ni maombi. Hapa ni uongo. Eti the early bird catches the worm. Hata worm ina kutoka ka worm kabaridi. Hapa ni uongo. Umepambazuka tena, tendeni tufanye kazi. Ujenzi wa taifa letu Kenya, watutegemea sisi. Buda aliniachia shamba wakanyakua eti shamba la maskuota. Ukora, ujanja na uongo kuwatoka ndio rada ya kusakamula. Sande kutubu na kutoa sadaka wakikula. Goda na kula moto vile tunachezea moto. Fire! Atuogopi kuchomeka hata kidogo. Atubagui rangi. Kubagua na kikabila hapo ndio hatuogopi. Kudonjo soko chafu. Mpira bila kiwanja goli hawezi shika. Refa ni wetu, amewekelea kichwa. Mkataye mkubali tunawafunga. Islando hautafunzwa kutafuta pesa. Bidii tu, hata wakidai huyu ni gwangi. Trust God na wazazi kwenye miti weka tu maombi. Faki done chakati kwa wote warazi. Wakigonjo, jua una mazuri wanadai kuzimalo. Kila kitu hata mazi yako utamchamo. Gen Z, zidi kujitetea usipunguze kadomo. Ukaliwa meno, urefu wa ulimi. Umepambazo katuna, tendeni tufanye kazi. Ujenzi wa taifa letu Kenya, watutegemea sisi. Wacha wajivutie kilalo. Bado wakuja pambazuka reality anze kustretch ikiwa salimia. Iwinjo!